kitu muhimu tunahitaji kujua. Mr. Kigogo na Mr. Kunguru ni wakina nani? Chochote kuhusu kesi. Mmeuchezea moto. Hiki cheo nikipata kwa nguvu na kwa gharama na ukiwezi. Katika uchunguzi ambao nimefanya, nimegundua Mr. Kigogo ndio mmemsha. Wale walioniteka mimi walikuwa wanataka kujua siri za Mr. Kigogo. Hiki umeifanya utafiti au kuna chochote ambacho umekijua zaidi kuhusu wa watu? Kama uchunguzi nimefanya kwa uwezo wangu wote. Kazi iliyobaki ni ndogo sana. Mimi ndo mela wako wewe. Na wewe umekuja kumwakilisha Mr. Kunguru kunipinga kama alivyonipinga. Si ndio manake? Hatuna muda. Tumalize. Muda ni mchache. Sherewi kila kitu kilikuwemo humu na shangaa yalotokea. Sasa leo utoki gengege. Sasa sino seriti yanupende usipende.